بص بص بنا مين هم بس مين بس سابو إلى زغور نباتي أبغى فيني بنا أبو فنيكيو أسابو سبنا مين كوا كنا كوجنا بنا بنا سامي سامي سانا بس سابو لم زغور نلعب بابا إسمين ليش يكون كافون كنا كاميري سنلتيمي أيوشو ما نعوسان سنلتيمي أيوشو ربيش أنا نكوبوزي سامي أيوشو mzigo miaka miwili shwari alafu usinilete pesa wala usinilete mzigo wangu bosi mimi nishikwa bosi afu sio jamaa dapo mko afu jamaa mko mende kupekea yake kule bosi ndio tena bosi jadi haijalishi ushiko ama ulikuwa ndana ama ulikuwa nini na jangu mimi mzigo ama pesa sawa bosi mimi nimekuelewa mzigo ama pesa mwanangu nimekuelewa bosi unajua unanifanya kama mbaya ni mimi mtoto mdogo si ndio sio hivyo sina kwamba simlishika bosi miaka miwili ndani sio mchezo leo mwenyewe nishakwambia haijalishi ushuka oh ataka kufa mwanangu sio ataka kwa maiti sio hivyo bosi sio hivyo kwa maiti mwanangu sio hivyo bosi sio hivyo ndiye basi nipende nipate shehena mimi nikakuonesha kama sitakulipa nitakulipa bosi nipate shehena nikupelekee mimi pate mzigo utanilipa vipi mimi nitakujua utanilipa vipi utanikatia nusu nusu kwenye mzigo utakokwenda wewe hakika unachokiongea uhakika sio ndio bosi wewe unaniadi utanifanyia ambayo unifanyia tena mimi napiga show mwanangu sio na kupiga show na piga show kuliko wewe sio mwenye soelea mwanangu nilikuwa nakuamini mwanangu mimi mwanao nilikuwa nakuamini mwanangu bosi angalia angalia kizibaki kinani hapo ndani Salamu. Bila salamu. Salamu. Kwema. Bana ulize anka nimempata. Anka. Kwani wewe nani na una shida naye kule? Mimi ni Sharuki. Kwa mazungumzo kidogo ya muhimu na anka. Sio nimekuta ndani. Anka anatoka kidogo. Lakini mako mpata ofisini. Ah, ofisini sipajui. Hapo kwenye nafanya kuja na kuelekezwa. Kwani kuna shida gani? Najua hujanieleza vizuri anka ni nani kwako. Anka. Angalia. Laiti kama ningempata anka mimi ndio ningejua zaidi yani kwa sababu kuzingatia sasa hivi ni mtoto mdogo. Wewe unaitwa nani? Mimi ni Tom Muhammad. Ha? Wacha? Ni Tom Muhammad. Bwana shukrani kwa mzee wetu bwana. Angalia pia. Ndio nasikiliza mimi babako. Hebu mzee usinipotezee time wangu sawa. Mimi hivi naweza kuwa na baba kama wewe, hemjiangalie vizuri. Kutoka juu mpaka chini. Niwe na baba kama wewe, sikiza. Mimi ninachojua sina baba, nalelewa na uncle tu peke yake. Uacho shamba mzee, naenda zako chuda shamba. Hivi kijana. Apoa. Mimi nakusubiri kule kumbe uko hapa. Shangao mzee aleta mtaa kwa kishamba shamba au tamisi mwenyewe. Basi wenzetu panda mwanangu. Sasa nikumbuka pia mimi ndo babako. Shamba. Mimi ndo babako pia. Kwenda shamba. Ah sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mie Alfanan Yahya Muhammad. Asante kwa kutazama video hii. Naomba usubscribe, like, share. Asante.